Sweet banana. Eh. Watu wanasema wewe hujai badilisha hii koti yako. Ati? Ati hujai badilisha hii koti yako. Ati mimi sijawai badilisha koti? Mm. Hiyo ndio watu wanaongea huko. Wacha nibadilishe ndio kwanza. Ndio kwanza wajue. Ati mimi sijawai badilisha koti? Hmm? Acha nibadilishe. Leo ndio mtajua sasa nimebadilisha. Nimebadilisha sasa ongea. Ongea vile unaongeanga. Banana uko na maneno sasa hii ndio kubadilisha. Nimebadilisha sasa. Oh, sweet banana badilishangi koti. Oh, ni hiyo tu ndio hii sasa nimebadilisha. Uko na maneno bana. Sasa nataka uninemie types of gases. Ati? Mention for me types of gases. Types of gases. Gases ndio hewa ama baridi. Oh, oxygen gas. Hata simekuja sasa kama sote. Oxygen gas, nitrogen gas, carbon dioxide gas, tear gas, fabric gas,